ya uenda alibuka toi yenu ya mwamba unza mpana wewe hizo nyima nani nicho nacho hata na wewe hauna baiskeli pata kafara isoni kapanda baiskeli pata kafara isoni pata kafara isoni. Uliko yo ni smart joka kutoka ECN Radio 99.9 FM. Niko na Elias Makoha hapa hivi, unasema vipi? Ya niko poa na tunafagilia. Kama kawaida ni ECN Work Drive, ungana na sisi ama ache. Kila siku ya wiki ni kuanzia saa 4 mpaka saa 7 majira Afrika Mashariki, au sio? Ashajua habari unayo. Asante sana.